Stefan Aziz Ki atakupita, mikataliwa na Honier Blanco. Blanco manake nyeupe, kachukua mali, anaondosha mpira mrefu mbele kule, Jibril Sila. Sila Jibril yuko na boli, amenyanyua mpira katika nafasi. Faisal! Zanzibar finest anawaambia wananchi, tambeni pande zenu, pande zetu hamtambi. Kwa mara nyingine tena ndani ya Benjamin Mkapa anawaduaza wananchi, aliwapelekea nje mchezo wa mwisho wa ligi hapa, anawapelekea nje tena katika mchezo huu wa fainali Ngao ya Jamii. Faisal Salum Abdallah amefurahi, anasakata mayenu, anasema hawa nawaweza, aliwaziba mdomo kule uwanja wa Amani na hapa anawafunga tena. Kazi nzuri ya Blanco, Jibril Sila akaiweka kwenye nafasi, akampa upaja Baka, ameiset na Faisal Salum. Tanzania finest, receiving ya paja Diara akaja kwenye sita, ameishia kumchezea tu madhambi, ameigusa juu ya kiatu na nyavu zikaitika, Makadara mgongoni. Sila Jibril, mali katika njia, Honier Blanco ameshindwa kudhibiti mali, wanaondoka wananchi. Mudathir Yahya akabadilisha mali katika nafasi, Prince Dube katika nafasi, Dube! Ni bao la kuweka katika lamination. Wananchi Prince Dube anawarudisha tena kati, wananchi anawarudisha tena kati, Azam FC. Hello!